Naitwa David Joseph, mkuu wa idara ya maliasili na mazingira wa jiji la Mwanza. Kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Mwanza, nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru wananchi wote waliojitokeza kwa ajili ya kupanda miti ya zaidi ya 1200 kwa siku ya leo, kwa kutambua umuhimu wa uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Katika jiji la Mwanza, ni kweli swala la taka ngumu ni swala ambalo ni very sensitive sana, hasa ukiangalia kwenye uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Nitoe takwimu tu, kwa siku uzalishaji wa taka katika jiji la Mwanza ni zaidi ya tani 357 kwa siku, lakini jitihada zinazofanyika na zinazochukuliwa na halmashauri ni kuhakikisha taka zote zinaondoshwa katika maeneo yote na zinahifadhiwa katika dampo la kisasa la Buhongwa. Kwa siku taka zinazofanikiwa kuhifadhiwa baada ya kuwa zimezalishwa ni zaidi ya tani 265, ambavyo sasa kwa stadi zilizofanyika kila mwananchi wa Mwanza anazalisha wastani wa 0.5 ya kg kilogramu za taka kwa siku. Hivyo utaona kwamba ni taka nyingi sana. Pia bado kuna taka ambazo zinatoka wilaya manispaa Ilemela, na sisi zote tunaziakomodeti katika landfill yetu ya Buhongwa. Sisi kama jiji la Mwanza, kama ulivyoona leo, wananchi wamejitokeza wengi kwa kweli, kwa kuwa wanatambua umuhimu wa uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Wastani wa kupanda miti kwa sera ya nchi ni 1.5 milioni kila mwaka, lakini kutokana na jiografia Mwanza kama unayoijua, Mwanza ni jiji la miamba. Pia Mwanza imezungukwa na ziwa, zaidi ya 71% ni ziwa. Wastani wa kupanda kwa mwaka tunaweza tusifikie lengo la 1.5 milioni kwa mwaka, lakini tunapanda miti zaidi ya 800,000 kwa mwaka. Hii ni kutokana na jiografia ya Mwanza, kama nilivyosema, kuna ziwa upande wa pili, kuna miamba ambayo hatuwezi kupanda juu ya miamba, na bado kuna urbanization, kukua kwa mji kuna tuathiri sana katika, lakini jitihada nyingi tunafanya kwa kuanzisha vitalu. Sio kuanzisha tu, tuna vitalu vya kutosha viwili vikubwa, moja wenzetu wa TFS na cha halmashauri, ambayo sasa kila mwananchi mpaka sasa tunawagawia miti 10 kila mwananchi kwenye eneo lake, aidha nyumbani au shambani, ili aweze kuhifadhi na kutunza mazingira kwa kupanda miti. Kama tunavyojua, miti, faida za miti ni nyingi, pamoja na kuwa na carbon sink. Wananchi wanapenda sana miti na wanauelewa kwa sababu ya umuhimu wake kama chakula, kama wanapata mazao yake ya misitu, matunda kwa ajili ya kuimarisha afya na kadhalika. Asante. Kwamba kupanda miti ni kweli ni swala lingine, na kutunza miti ni swala lingine. Jitihada zinazofanywa na wadau katika jiji la Mwanza ni kuhakikisha sustainability ya miti yote inayopandwa. Sio swala kupanda tu tunaiacha, lakini pia tunatoa elimu ya wananchi kwa namna bora ambavyo wanatakiwa wahifadhi na kutunza mazingira. Hilo ni jambo la kwanza. Mwananchi ukishamwelimisha, hata mti ana create sense of ownership kwamba ni wa kwangu, hata akiuona hawezi kuathiri. Lakini pia kwa kutumia vyombo vya habari kama nyie, message zinaenda na wananchi wanapokea na waona kinachofanyika, kama hivi ambavyo umeona leo. Kitu kingine, kuna law enforcement. Tunasimamia sheria za uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Hizi zote zinasaidia mwananchi akikamatwa ameharibu, amekata miti bila vibali, au amejichukulia sheria yeye mwenyewe, anawadhibiwa kwa mujibu wa sheria, kama kupigwa faini au kupelekwa mahakamani. Kwa hiyo limetusaidia sana, ndio maana unaona spirit ya wananchi ni kubwa. Hata matamko ya viongozi pia ni swala ambalo tunazingatia na tunafanya follow up. Kwa mfano, miti tulioipanda tutarudi baada ya miezi mitatu kufanya analysis ya hiyo miti imekuwa kwa asilimia ngapi. Sio swala kupanda na kuondoka. Tuna tendency na tuna template ya miti yote tulioipanda kuhakikisha kufanya evaluation. Je, tuna mafanikio ya kiasi gani? Yako juu au yako chini? Na kama yako chini, tunaongeza jitihada zingine ili kuhakikisha tunapata 100% kama sio 90. Rai yako? Rai yangu
ni kuendelea kushirikiana na wadau wote. Swala la mazingira sio la afisa mazingira, sio la afisa mkurugenzi wa jiji, sio la TFS, sio la mkuu wa wilaya, ni la kila mwananchi kwa mujibu wa sheria. Hivyo rai yangu ni kila mwananchi aone kwamba swala la mazingira ni la kwake na ni la kwetu wote kwa manufaa ya vizazi vilivyopo na vijavyo. Kwa majina naitwa Elpidius Frank Mpanju, ni diwani wa kata ya Luchelele. Kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa ya tabia ya nchi, mimi pamoja na viongozi wenzangu wa kata ya Luchelele tuliamua kubuni zoezi ambalo sisi tumeliita litakuwa ni zoezi endelevu la upandaji wa miti. Kwa nini upandaji wa miti? Kwa sababu tunajaribu kuhamasisha wananchi wa kata yetu ya Luchelele kuwa na hulka na mazoea ya kutunza mazingira kwa kupanda miti. Kwa hiyo tumeamua tufanye zoezi la upandaji wa miti kwa vitendo ili na wananchi wengine waige kupanda miti kwenye majumba yao, kwenye maeneo yao, kwenye makazi yao. Na kama tulivyosema, tutaendelea kuhamasisha, tutaendelea kufanya zoezi hili liwe endelevu ili tuwe na miti mingi katika kata yetu ya Luchelele. Na kama nilivyosema, wananchi na viongozi wa kata ya Luchelele sisi tumeamua kwamba angalau kila mwaka tu tunapanda miti 10,000. Tuwe na miti 10,000 ambayo tumepanda kwenye kata yetu ya Luchelele. Na madhumuni ni kufikia miti 100,000 ndani ya kipindi cha miaka 10 ijayo, ili tutengeneze Luchelele yetu iwe kijani. Na tunatamani sana Luchelele iwe ni kata ya mfano kwa upandaji miti katika wilaya yetu ya Nyamagana, katika mkoa wetu wa Mwanza, na ikiwezekana iwe ni kata ya mfano katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivyo na tutaendelea kuhamasisha wananchi waendelee kupanda miti. Tutahakikisha mpaka Luchelele inakuwa ya kijani. Ndugu mwandishi, utakubaliana na mimi kwamba sasa miji yetu imepanuka. Hii Luchelele mnaiona leo, miaka 20-30 nyuma ilikuwa ni vijiji. Lakini leo hapa ni mjini. Maana yake ni nini? Maana yake sasa hivi hatuna tena mashamba, tuna viwanja. Kwa hiyo maeneo mengi ya kufugia ni kweli hayapo tena, yameisha. Na ni kweli kuna baadhi ya wananchi ambao bado wanaendelea kufuga ng'ombe na mifugo mingine kwa kuiachia kwenye mazingira. Mifugo hiyo imekuwa ikiharibu pia mazingira, lakini na ikiharibu hata miti ambayo sisi tunaipanda. Sasa kwa hili zoezi ambalo tumelifanya leo, sisi tumeamua kuanzia wiki moja ijayo tutawaita wafugaji wa ng'ombe na mifugo mingine katika kata yetu ya Luchelele, sana sana ile mifugo inayotembea, inayolishwa. Tutawaelimisha kuhusiana na utunzaji wa mazingira na mifugo yao isiwe ni chanzo na kielelezo cha uharibifu pia wa mazingira, sana sana miti tuliyoipanda. Na nataka niwaambie wana Luchelele kwamba tunaenda kuwa wakali sana kwa watu ambao watakaenda kulisha mifugo miti yetu ambayo tunaipanda kwa gharama kubwa, ambayo tunaipanda kwa nguvu kubwa. Na tuna imani wananchi hao wataanza kutuelewa, na tunaendelea kuhamasisha taratibu kwamba sasa hivi tumeshatoka kwenye kufuga ng'ombe za kuchunga kwenda angalau na ng'ombe maziwa nyumbani kwako wachache, kwa sababu utakuwa unafanya kazi za kugombana na watu, kwa sababu wewe utakuwa unalisha kwenye maeneo ya watu, na sisi sasa hivi Luchelele hatuna mashamba, tuna viwanja. Kwa hiyo tuna imani wananchi watatuelewa, tuna imani wafugaji watatuelewa, na tuna imani wao wenyewe watakuwa ni chachu na namba moja ya kutunza mazingira na miti ambayo sasa hivi tunaipanda kwenye kata yetu ya Luchelele. Sheria unaona ni rafiki zinaruhusu hayo yote kufanyika, kwa sababu hii ni kata moja, lakini jiji la Mwanza lina takriban kata zaidi ya 10 na kitu. Yeah. Unadhani kwamba sheria ni rahisi au kata tu mtakuwa hata kama mtakuwa mnafanya nyie hizo jitihada, lakini itakuwa ni sehemu ndogo sana katika jiji la Mwanza? Yes, nadhani kwamba ipo haja ya baraza la madiwani kupitia upya hizo sheria na kuhakikisha kwamba nakuja na sheria ambazo ni strong kwa ajili ya ulinzi wa rasilimali miti ambayo tunakuwa inapandwa kila mwaka. Kupitia halmashauri yetu ya jiji la Mwanza, waga tunatunga sheria ndogo zitakazotuongoza wananchi wa jiji la Mwanza, especially halmashauri ya Nyamagana. Na tuna sheria ambazo zinaongelea kuhusiana na mazingira na zikiongelea pia kuhusiana na ufugaji wa wanyama, wakiwepo ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadha wa kadha.
na katika sheria hizo kuna idadi ya mifugo ambayo nadhani inabidi mtu awe nayo, kwa sababu kulingana na eneo, hapa ni mjini. Lakini mara nyingi tunahamasisha sana tuwe na zero grazing. Ufugie eneo dogo pale pale nyumbani kwako. Uwe na ng'ombe wako wa maziwa na mbuzi wako wa maziwa ambao hawezi kwenda popote, lakini wewe unahudumia pale pale. Lakini kwa sababu wananchi wetu wanahitaji pia kuelimishwa, pia kueleweshwa kwamba tunakoelekea sasa tunaelekea tofauti na tulikotoka. Nina imani tutatumia nafasi hizi pia kuwaelimisha wananchi waanze kujifunza kufuga mifugo yao kwa eneo dogo sana sana nyumbani kwao. Na imani tushalianza na tutafanikiwa kulifanya hivyo, na ndio maana tumesema tunaenda kuandaa kikao cha wadau wa wafugaji katika kata yetu ya Luchelele ili tuwaelimishe na tuwaeleweshe wajue nini maana ya kutunza mazingira na sana sana miti ambayo tunaipanda katika kata yetu ya Luchelele. Mimi kwa majina naitwa askari muhifadhi daraja la pili Kadiba Nasibu Hamisi, kitokea wilaya ya Nyamagana. Nipo hapa kumwakilisha muhifadhi mkuu wa wilaya ndugu Afande Emmanuel Mgimwa. Sisi kama wakala wa huduma za misitu Tanzania, moja ya majukumu yetu ni kuzalisha miche na kuigawa kwa wananchi na kuhakikisha imepandwa. So nipo hapa kwenye zoezi ambalo limeratibiwa na Mheshimiwa Diwani wa kata ya Luchelele, ambaye alikuwa na zoezi la upandaji wa miti na ufanyaji wa mazoezi. Sisi kama wakala wa huduma za misitu tumegawa miche zaidi ya 1200 kwenye zoezi hili, na ni moja ya jukumu letu. Hivyo jukumu letu pia ni kuhakikisha tunatoa elimu kwa wananchi kwa sababu ya upatikanaji wa miche. Tunatoa miche bure na tuna vitalu karibuni nchi nzima, kila wilaya tuna vitalu vya miche ambavyo vinazalisha miche ya miti, matunda na kivuli, na miche tunaigawa bure. Hivyo tumekuja hapa kwa niaba ya kuratibu hili zoezi na kumuunga mkono Mheshimiwa Diwani kwa ajili ya kuhifadhi mazingira na kupanda miche hii na kuhakikisha inakuwa kwa kadri vile itakavyowezekana. Nashukuru. Wito wetu ni kwamba serikali inatumia gharama kubwa kwenye kuzalisha hii miche mpaka inafika hatua sisi tunaigawa kwa wananchi. Hivyo rai yetu na ushauri kwa mamlaka, kwa sababu swala la kupanda miti ni jambo moja, swala la uhifadhi ni jukumu letu sote, sisi kama TFS na wadau mbalimbali ikiwemo pia wananchi. Kwa rai yetu ni kwanza elimu iendelee, tuwe tunapeana elimu, yani kwa maana sisi tutoe elimu na wananchi tuipokee elimu na tuwe tayari kwa kuipokea na kuhifadhi hii miche, kwa sababu sio jukumu langu peke yangu. Na pia serikali za mitaa na mamlaka zingine zitusaidie katika kutoa elimu na kuunda sheria ndogo ndogo ambazo zitakuwa ni rafiki na zitakuwa kidogo zina ukali kwa niaba ya kuendelea kuweka uhifadhi katika hali nzuri.